Mtazamaji wa TNG moja ipo kati ya taarifa ambazo sasa hivi zinasagaa zaidi ni taarifa kumhusu wakili Paul Gicheru amekufariki usiku wa kuamkia leo. Taarifa ambazo Kenya inaendelea kuzifuatia kundani zaidi. Karibu hii ni TNG Media and of course kituo number 1 ambacho kinakupa taarifa pindi tu zinapojiri, na moja ipo kati ya taarifa ambazo zinasagaa sasa hivi ni taarifa kumhusu wakili Paul Gicheru ambaye unafahamu kwamba kuna mashtaka pale kwenye koti ya kimataifa ya IEC ama International Criminal Court, ambapo anadaiwa kwamba ana face trials dhidi ya kuinterfere pamoja na witnesses, na kifo chake kimeweza kufanyika siku ya usiku wa kuamkia leo, ambapo taifa linaendelea kufuatilia kundani zaidi, angawaje amefariki kwenye mazingira tatanishi. Taarifa zaidi zitakuwa zinafuatia, endelea kusubscribe hapa kwenye TNG, maana yake nitakuwa nakuja kusogezea taarifa zaidi kuhusu tukio hilo ambalo limewacha Kenya vinywa wazi. Unafahamu kwamba ni mmoja ipo kati ya majaji ambao ama mawakili ambao walijulikana zaidi ama kuenea kwenye mitandao ya kijamii na kujulikana na zaidi mnamo mwaka 2021 80. Taarifa zaidi zitafuatia. Jina langu ni Omache, hii ni TLG, endelea kusubscribe.